الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ويقول صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. بعد يشكر من يزنق سبحانه وتعالى نقوم تكي رحمة أنتم محمد صلى الله عليه وسلم وبين وإسلام nawausia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu: hakika Mungu huamrisha uadilifu na ihsan na kuwapa akraba haki zao na kukataza fahsha na munka. Awapa nyinyi mawaidha, hakika mutakuwa ni wenye kukumbuka. Aya hii tumeisoma kwa kuiunganisha na maudhui ya hadithi ambayo hii ni Ijumaa ya tatu tunaizungumzia hadithi hii inaotupelekea katika al-alaqa thalitha, mafungamano ya tatu ya mwanadamu: alaqatu ma'a an-nasi ajma'in, mafungamano na watu wote. Na maudhui hii inatuambia khaliqin nasa bihuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema, tangamana na watu kwa tabia njema. Hiki ndiko kifungu cha tatu na ndiyo maudhui yetu ya tatu katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam: tangamana na watu kwa tabia njema. Kwa hivyo utakuta aya tuliyoisoma ni amri ya Mungu mtu kuwa muhsin, mtenda wema, na hakuna mtenda wema isipokuwa mwenye tabia njema. Falnas'al anfusana, tujiulize nafsi zetu kwanza: ma huwa alkhuluq, ni nini tabia? Mpaka uijue tabia kwanza, ni nini tabia? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja hapa, wa khaliqin nasa, tangamana na watu bihuluqin hasan, kwa tabia njema. Na unapoitazama hii hadithi, neno la ihsani limekuja mara mbili: ittaqillaha haythuma kunta
wa atbi'i sayyi'atal hasana. Ihsani wa atbi'i sayyi'atal hasana tam'uha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Kwa hivyo limekuja neno hili mara mbili ndani ya hadithi, ni kwamba lina umuhimu katika maisha ya mwanadamu, na kwamba Mwenyezi Mungu alipenda mno hili jambo. Sasa al-khuluq, tabia, wanasema wanavyoni, huwa al-hay'atu, ni hay'a, namna ambayo rasikha fi nafs, ilokita katika nafs, ni hali na hali ya kimaumbile ya mtu na fitra ya mtu ilokita katika nafsi. Wakaendelea kueleza wanavyoni wakisema, hiya tasarrufati, hiyo khuluq ni tasarrufati zako ulizo nazo, matumizi yako, mienendo yako, hali zako ulizo nazo, alati ambazo tatasarrafu, ambazo wewe huzifanya na zinakuwa kwa kwewe, biduni tafakkuri fiha, pasina kuzifikiria, hukuzipanga, lakini utakuta waende nazo, wafanya hivyo. Hivyo ndivyo ilivyo khuluq. Anasema Mawardi, Al-Mawardi anasema sahibul khuluq, mwenye tabia al-hasan iliyokuwa nzuri, sahlul ariqa, layyinul janib, talaqul wajh, qalil an-nufur, tayyibul kalima. Huyu ndiye mwenye khuluqi hasan, mwenye tabia nzuri. Haya ni maelezo ya mwanachuoni, asema ya kuwa ni mtu ambaye kiroho mwenyewe ni mtu anao hali ya uzuri, kiroho ana hali ya uzuri. Layyinul janib, moyo safi, vile tunavyosema fulani roho safi, moyo safi, huyo ndiye mwenye tabia nzuri. Kisha sema talaqul wajh, mwenye uso wa bashasha, kila ukikutana na yeye akukundulia uso. Wa hadha al-amru mafqudun fi kathirin minna, na hili ni jambo ambalo limekosekana kwa wengi miongoni mwetu. Walau antalqa akha biwajhin taliq, ulipoambiwa usidharau ma'ruf, usidharau wema, japo kuwa ni kukutana na mwenzako kwa uso ambao ni taliq, uso mkunjufu, kundulia mwenzako uso. Kuna gharama gani ukimkundulia mwenzako uso, na kuna hasara gani ukimkundulia mwenzako uso? Hupati gharama kwamba umekuwa kitu wewe ukapata hasara, bali pia ni faida kwako na kwa moyo wako, kwa sababu wewe ukiwa ni mtu wa saa zote kukunda uso, saa zote wewe mgumu, yale kisha huja yakawa ni maradhi katika moyo wako. Hawi, jaribu uwe mkunjufu wa uso kwa viumbe wenzako, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Angalia
tumefika hapo, wanaendelea kusema wanavioni kuwa talaqul wajh qalilun nufur, mchache wa kuwa yeye ni mwenye kusutasuta watu, kukimbiza watu, mchache wa kucheta na watu, mchache wa kukasirika. Leo kila mmoja anataka kujifanya mbingwa wa hasira. Twende wapi? Nani aliyefaidika kwa hasira? Saa zote twaambiwa na Bwana Mtume maneno yake yanaendelea kutoka aliposema, twajua haitoingia hasira mahali isipokuwa kuja na kukuharibu pale mahali, na hapatoingia upole na hikma mahali isipokuwa patatengeneza pale mahali. Tuko wapi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qalilun nufur, mchache wa kuteta, mchache wa kukasirika. Kuna watu hawatagamiliki, utafikiri nyuki ambao bado hata hawajatia asali. Maanake ndiye mbaya sana, yule ambaye hajatia asali ndiye mbaya kuliko yule ambaye ametia asali. Wako watu sampuli, yaani wewe ukataka, una jambo unataka kumwelezea, wafikiri nianzeje nimfikie fulani. Saa zote utafikiri ni hamri iliyotiwa hamira. Hakunona, lakini kanona kwa hasira. Tunani jamani, tusiishini sampuli hiyo. Qalilun nufur tayyibul kalima, mwenye tabia njema ni yule mwenye maneno mazuri. Yani yeye saa zote hutafuta neno la kukufurahisha, na kuna wengine saa zote kutaka kuudhi watu, midomo kama makopo ya choo, ndimi kama fagio. Wao kazi zao saa zote ni hivyo tu, kutusi watu, kuudhi watu. Pengine watu wamekaa mahali wazungumza vizuri, akishakuja yeye, Allahu Akbar, one watu waondoka mmoja mmoja, kisa na sababu amkuja yeye na maneno yake mavipi mapotofu, maudhi, maovu. Khaliqin nasa bilisanika, khaliqin nasa biyadika, khaliqin nasa bitabaanika. Tangamana na watu kwa ulimi wako, tangamana na watu kwa mkono wako, tangamana na watu kwa maumbile yako na tabia zako. Tume neno lake hili ni kubwa mno, lao tutalieka akilini. Haya ni maneno ya Mawardi, mwanachuoni huyu ameyasema. Alkhulqul hasan, wanavyoona inaendelea kutuambia, tabia njema, huwa khuluqu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la tadhhab sharqan wala gharban, usende mashariki wala magharibi watafuta tabia njema. In kunta taliban li khuluqin hasan idhhab ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam utapata tabia njema. Kwa nini tuseme nenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu tabia yake Al-Qur'an, ni Qur'an. Kwa nini tusema ni Qur'an? Tusema ni Qur'an bijawabi Aisha radhiyallahu anha, kwa jawabu la bi Aisha radhiyallahu anha, hina ma su'ilat, pindi alipoulizwa kuhusu tabia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa ajabat qa'ilatan, akajibu akisema kana khuluquhu al-Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam
imekuwa tabia yake ni Qur'ani. Hiyo ndiyo tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mwenyezi Mungu akamsifu akisema, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Hakika wewe umekuwa katika hali ya juu ya tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal khuluqu naw'an. Na hizi tabia ziko sampuli mbili. Jibiliyun, si jubili jamani, jibiliyun khuluq, ambayo ni ya kimaumbile, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba nayo mtu, wa muktasab. Na ya pili ni ile ya kuchuma. Kuna tabia ambazo mtu ameumbwa nazo nzuri fulani, lakini nyingine ni za kuchuma kutoka kwa masomo anayosoma, kutoka kwa society anayoishi nayo, jamii anayoishi nayo, na kila anapoangalia yale mazuri basi anachuma tabia njema. Hivyo namna mbili, na mwenye kutegemea pengine khuluqun jibili ya kuumbwa nayo tu, kuna nyingine mbovu unazo. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akapambana nazo, za walioumbwa nazo na zile ambazo walichuma ni mbovu, akawa anazipiga vita. Ndipo neno lake tukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, riwaya hasana. Hii riwaya ambayo imekuja ni hasan, na kwa riwaya iliyo sahihi, bu'ithtu liutammima mahasinal akhlaq, amekuja kuyatimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema nimetumwa kuyatimiza na kukamilisha tabia njema. Kwa hivyo mitume walikuja wakiziendeleza zile tabia njema, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja akakamilisha, ikiwa yeye ndiye aliyekuja kutimiza na kukamilisha. Kwa hivyo ndiyo maana ya neno la Mungu kusema, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Qala ta'ala, angalia Mwenyezi Mungu anavyomuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili uone ni kweli Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivyo. Qala ta'ala, khudhil 'afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin, chukua upole usamehe, na uamrishe mazuri na uyape mgongo, na uwaache wale ambao ni wajinga wanapenda ujinga. Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu Mungu atuthibitishia, mitume walitangulia na hilo, wakati Musa akiwaambia watu wake, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Mungu nisiwe katika wajinga, tabia za kijinga walizozifanya Bani Israili. Musa awaambia, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara, Mungu awaamuru nyinyi muchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa, watuchezea shere Musa. Kuna mitume walikuja kufanya shere, walikosa kazi ya kufanya mitume, shere si kupoteza wakati tu, watu wakitezana shere wakiondoka, ubakia na nini pale?
bali mara nyingi watu wakikaa katika shere, wengine kuhadawa, wengine kukasirika, mara kukapigana, ndipo mkazusha msemo wa Kiswahili mkisema mzaha huleta hasara au karaha. Haiwi hivyo. Watu wankama sikani watazama shera, mara mmoja tayari ashagolewa akakasirika, ngumu. Faida ipatikana wapi hapo ikiwa si hasara? Kwa hivyo Musa ndio akawaambia, a'udhu billahi an akuna min aljahil, najilinda kwa Mungu nisiwe katika wajinga. Huu ujinga mlionao, mwataka kumjua aliyewaulia mtu wenu, leo nawaletea mwelekezo kutoka kwa Mungu, mwanambia mimi nawafanyia mzaha. Kwa hivyo Musa alitangulia na Mtume Muhammad ndio huyo sasa. Mungu akamwambia, wa'arid anil jahilin, waqala sallallahu alayhi wasallam, tumetangulia kuisema ya jibi, bu'idtu liutammima makarim al-akhlaq liutammima mahasin al-akhlaq. Kwa hivyo Mtume hakutaka mambo ya ujinga. Asasul akhlaq, misingi ya tabia, tumetaja pale mbele mambo mawili, sasa tunataja mawili mengine ambayo ni msingi wa tabia njema. Ithnani ni mawili, albadl, badlul maruf, kujitolea katika wema. Hii ndiyo msingi wa tabia njema. Umuonapo mtu amesimama katika badlul maruf, kila panapotendeka hapa wema, yeye yuko mbele, mjue huyu yumo katika timu ya wenye tabia njema. La pili, kaful adha, kuzuia maudhi, usiudhi watu wewe mwenyewe. Ukiona mtu apigania asimuudhi mtu, ili asipate dhambi na asimtie mwenzake katika makosa, huyo yuko katika msingi wa tabia njema. Lakini ndivyo kulivyo, yapimeni mambo yalivyo. Watu huja kuudhiana misikitini, huja kuudhiana msikitini. Mtume katika tabia njema, kukimbia mtu asiudhie msikitini, akamkataza mwenye kula dhuhuri asije msikitini mpaka isafishe ile harufu iondoke, asije akamuudhi Muislamu. Mtume kamkasirisha mtu mwenye kuvuka safu wa ruka watu mabega, yuwaja mbele yangu ya kuchelewa, kwa kuudhi watu Mtume akamkataza ili kuzuia udhia. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuonyesha tabia njema. Lakini kuna watu waudhi misikitini, takuta mtu kwa amemaliza kuswali, salamu ikitolewa, simu ililia, watu huleta askari yanyakuwa simu yako. Halo, dinga mkubwa wewe ambaye humtambui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ujinga huu, toka na simu yako. Hawa watu waleta askari, kuna wengine bado hawajamaliza sala, wewe waleta mazungumzo yako ya biashara. Nani wewe? Ikiwa simaudhi ni nini? Wewe unajizungumzia hata hujali. Wenzako pengine hawakupata rakaa fulani, wanasali, wewe kisimu chako iko kichezo kama kimeanza na music. Wamtatiza mwenye kusali, ati kwa kuwa yule ni muhimu sana, huwezi kumkatia. Basi izuie hivyo hivyo, toke nayo nje dada, twakujua una simu nzuri, twakujua unayo simu, lakini si hivyo kuharibia watu sala. Ni kuudhi watu, ni tabia mbovu jamani. Angalia na misikiti pia imeandika switch off, ni kizungu hiki, zima, basi iweke silence. Pia hujui hilo,
mbona kupokea wajua, mbona kuchati wajua, mbona kuingia huku wajua, hilo pia ujue. Watamchezo usiudhi wa Islamu ni tabia mbovu. Ni mengi maudhi misikitini, watu ingia chono wakata uchafu wao, watu utawaza mikelele, utafikiri wako sokoni, hawajui adabu za misikiti. Si tabia nzuri, ni tabia mbovu sana. Kwa hivyo uwe na badlu aljud wa kafil adha, na kuzuia udhia. Tukisonga mbele, ndipo ikaja katika hili neno la Mtume, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani lam yakul an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa khaliqil mu'mina wa lam yakul khaliqil muslima bal qala khaliqin nasa, tangamana na watu, watu kila nani. Fabda bil muslim, anza kwanza utangamane naye Muislamu. Fa innan nasa minhumul muslim wal kafir, tangamana na watu, tangamana na Muislamu kwa wema, tangamana na kafiri kwa wema. Tangamana na mume na mkeo kwa wema, tangamana na watoto wako kwa wema. Wewe ni baba wa aina gani ikiwa waingia nyumbani watoto utafikiria ni paka ameingia mahali penye panya, kila mmoja akimbia, baba ameingia, baba gani wewe? Wa khaliqin nasa, yatakikana uwe baba uingia kwa nyumbani watoto wakukimbilia na furaha na bashasha. Wa khaliqin nasa annas aljar, katika watu jirani maskini, kuna majirani watamani ardhi ifunguke waingie, kuna majirani watamani lau Mungu aliwapa nguvu basi wazing'oe nyumba zao waziweke mabegani wende wakaziweke mahali pengine kwa jirani aliyoko na maudhi yake. Wa khaliqin nas, tangamana na watu, usitake kumtoa jirani roho, usitake kumfanya asiwe na raha ya kuishi jirani. Hatia una kijichepu chako, unaona na hivyo vijispika za kusimama, tena ni mishindo tu bongo, mwenzako taka kulala, hana pa kulala, hana nafasi ya kulala, mwenzako sijui ataka kuzungumza na mwenzako, hana nafasi kwa migoma yako, mwenzako ataka kuwasomesha wanawe Qur'ani, hana nafasi. Mishingo ya nyumba yako yaingie nyumbani kwake, watoto hawana nafasi ya kusoma vizuri. Khaliqin nasa wa bi khuluqin hasan, Mtume anasema nasa, vile vile annas as-saghir wal kabir, mdogo na mkubwa katika watu amiliana nawe vema. Vile vile al-ghani wal faqir, tajiri na maskini ni katika watu. Al-alimi wal-jahil, mjuzi na mjinga. Wewe ikiwa ni mjuzi, usije kusema wenzangu wajuzi tu mimi, nitakaa na hawa peke yake. Faman yuallimu al-juhal, ni nani basi atakayewafundisha wajinga ikiwa wewe utasema sina haja nao hapa? Waache wale, hapana, ng'ang'ana nao uwaweke sawa. Vile vile arrafii wal wadhi, wale na vyeo tangamana nao vema, na ambao hawana vyeo, wanyonge, mafukara, mayatima, wajane, tangamana nao kwa wema. Wa khaliqin nasa, tangamana na watu bi khuluqin hasani, kusisahau arraisi wal marbus, hata raisi tangamana naye kwa wema, hata raia tangamana naye kwa wema. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia arkanul akhlaq, nguzo za tabia njema, ziangalia nguzo za tabia njema. Na leo kwa akili yako na moyo wako jitilie right or wrong kwa haya, ikiwa unayo jitilie tick, ikiwa huna jitilie wrong kabisa, au jirekebisha, ujiandike correction. Asema mmoja katika wanavioni, arkan al-khuluqil hasan,
nguzo za tabia njema. Al-awwal al-ilm, elimu, zijue tabia kwanza, zijue tabia, soma tabia uzijue. Hili ndilo la kwanza. Utaona mtu aona jambo ni zuri, kumbe si zuri, hakusoma, yeye ameliona tu akalifuata. Wangapi wanaona mchezaji kaliwa namna fulani, ameliona nzuri ati huyo alifuata? Msome Mtume akwambia kunyoa vipi. Ameona mshono pengine mpasulia kutoka huku mpaka huku, haya naye tayari aufuata. Hajasoma tabia, isome tabia. Al-awwal al-ilm, kitu cha kwanza ni elimu. Kitu cha pili al-jud, kuwa na hali ya utoaji, tusiwe na mikono ya buli. Tusiwe na mikono ya buli Waislamu, tuwe na mikono iliyonyoka aliyosifu Mtume al-yadul ulya, mkono wa juu ni bora na unapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko mkono wa chini. Jamani, wewe zote utaka kupokea tu, hutaki nawe kufanya hivyo. Aljud na ndivyo atakikanavyo Muislamu. Usikubali kupewa sifa kwa Waislamu mabakhili. Ubakhili na Uislamu na Muislamu ni vitu havipambani. Hiyo nguzo ya pili. Nguzo ya tatu as-sabr, kusubiri. Ni nguzo ya tatu ya tabia njema. Na ukijihisi kuna mahali subira yataka kukupotea, hasira zimekuja, muulize Mtume, waulize wanavioni, angalia wewe umekasirika, sisi tuna mafunzo gani? Kaa ikiwa ulikuwa usimama, tawadha, swali rakaa mbili, uangalie zitabakia. Lakini hutaki kushindwa, Iblisi kaja na wewe utamkaribisha katika moyo wako. Falam takul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya nne, tibul nafs, roho safi. Maskini, kuna baadhi ya watu jawabu wanijua mimi na roho mbaya, mimi una roho mbaya, wajisifu wewe una roho mbaya wewe Muislamu. Hadaka Allah, Mungu akuongoze. La tano katika nguzo za tabia njema, sihhatul islam, uislamu sahihi. Na ikiwa pia wataka kumtia katika hizi nguzo za tabia njema asiyekuwa muislamu, basi sema sihhatul qiyam, kuwa na misimamo mizuri katika matangamano yako na watu. Wakati umetuishia, lakini nataka niseme neno moja tu la masikitiko katika wanavioni walilolisema. Kad jaa min alulama, imekuja kutoka kwa wanavioni wakati aliposema la tufassili alakhlaqa an din, usitenganishe tabia na dini. Kasema nini? Kuwa leitana, twatamani sisi, nataamalu maa asdiqaina, tunaamiliana na marafiki zetu, kama taamala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, kama alivyoamiliana na Mtume sallallahu alayhi wa sallam, aadaahu minal munafiqin, kama Mtume alivyoamiliana na maadui zake katika wanafiki. Natamani au tatamani lao sisi kwa marafiki zetu Waislamu tuamiliana nao kama Mtume alivyoamiliana na maadui wanafiki. Hapo ni kwamba mwanachuoni amesema maneno mazito ya kwamba taamuluna maa asdiqaina la yatawazanu maa taamuli nabiyi biadaihi.
maamiliano yetu sisi na marafiki zetu si ya ukweli, hata hayafanani ya mtume kuamiliana na maadui. Mtu uko naye ni rafiki, kumbe ndiye akuchimba. Mtu uko naye ni jirani, kumbe ndiye anayekufanyia uovu. Yani maamiliano yetu mengine ya kushangaza, mpaka inafikia maamiliano ya mwanachuoni na mwanachuoni hata hayaelekei kuitwa wanavioni. Insanu alim la yulqi salama ala alimi, mtu mwanachuoni hati hampei salamu mwanachuoni mwingine, kisa na sababu huyu ana tofauti hii, mimi natofautiana naye hivi. Ilipelekea wahala pengine watu wengine wakasema maneno hata haya ingi akilini, kwa adhiniwa muadhini wa msikiti, kwa kuwa madhehebu ya msikiti huu sivyo yalivyo yao, akasema muadhini hosi wetu. Vipi muadhini wa ashhadu an la ilaha illa Allah sio wetu? Haya ni mambo ambayo yametokea na kwa watu ambao wako katika usomi, wakasema maneno wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamaneni na watu kwa tabia njema. Ukiwa ni maskini, ukiwa ni tajiri, ukiwa kiongozi, ukiwa raia, tangamana na watu kwa tabia njema. Hivi ndivyo alivyotutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukikosa tabia njema hata kwa mnyama Mungu hakuati. Dakhalat imra'atun nar, kaingia mwanamke motoni, bisababi irrati, kwa sababu ya paka. Rababatha, alimfunga yule paka, falam tut'imha, hakumlisha, walam tadaha, wala hakumwacha, ta'kul min hashashi al-ard, angalau alihidudu katika ardhi. Mungu kakasirika paka kufanywa hivi. Je, hizi tabia kama hizi unapomfanyia jirani yako itakuwaje? Unapomfanyia mwanadamu mwenzako itakuwaje? Na ambapo Mtume amekufunza uwe na sikitiko kwa mwanadamu mwenzako, paka amemtia mtu motoni, je, unapomfanyia mwanadamu akili kitwani mwako? Balaghna maallamana rasul, tumefikisha aliyotufunza Mtume, tuweni na tabia njema. Hili ndilo jambo ambalo litatupeleka mahali pazuri sana, lakini matatizo tuliyo nayo haya yote yamesababishwa na ukosefu wa tabia njema. Laitana nataamal maasdiqaina, yatosha ili neno la mwanachuoni. Tamani ingelikuwa tunaamiliana na watu wetu vile Mtume alivyoamiliana na nani? Maadui. Maadui wake aliyofanya nini? Aliwasamehe. Mungu akamwambia Mtume, afallahu anka lima adhinta lahum, wale waliokuja akatoa adhabu. Fawakkala amrahum ila Allah, jambo lao wakategemezea kwa Mwenyezi Mungu. Wanafiki wamekuja, qalu nashhadu innaka la rasulullah, tumekawatia Mungu ndiye anayewajua zaidi. Hivyo na mengi mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiangalie kilichotokea Taif, tutakutoa kisa, lakini yafikirie na mengi. Kwa hivyo tuamiliane kwa wema jamani, mtu akikukosea msamehe ni bora. Mtu pengine ana jambo hulipendi, basi vumilia kidogo, ampe nasaha. Kuna na mengi ya kuzungumza, lakini wakati hautotoshi. Tuombe Mwenyezi Mungu angalau atupe fahamu kulielewa hili neno la tangamano la wema baina yetu, ili tufanikiwe katika dunia yetu na akhera yetu. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie ni kufanikiwa duniani na kesho akhera. Barakallahu li wa lakum.